Mlango wa 34. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamwona akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanawe Yakobo waliposikia hayo, wakaja kutoka nyikani, na wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka. Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu, tafadhalini mpeni amoe, kaoane na sisi, tumpe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu, nanyi mtakaa nasi, na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubaliki machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina umbu lao. Wakawaambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbu letu mtu asiyetahiriwa, ingekuwa aibu kwetu. Lakini kwa sharti hii tu tutapatana nanyi, mkiwa kama sisi, akitahiriwa kila mwanamume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu, na sisi tutatoa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wa moja. Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutamtoa umbu letu, nasi tutakwenda zetu. Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori. Na yule kijana hakukawia kufanya neno lile, maana amependezewa na binti Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye. Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa yawatosha, na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti hiyo moja tu watapatana nasi wakae wote kwetu, tuwe watu wa moja, kama tukitahiriwa kila mwanamume kama hawa walivyotahiriwa. Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Wakawasikia Hamori na Shekemu mwanawe, wote watokao katika lango la mji wake, wakatahiriwa kila mwanamume, wote watokao katika lango la mji wake. Ikawa siku ya tatu, walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, ndugu Zedina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Wana wa Yakobo wakawajilia hao waliouawa, wakauteka nyara mji, kwa sababu wamemharibu umbu lao. Wakachukua kondoo zao na ng'ombe zao na punda zao na vitu vilivyokuwa mjini navyo vilivyokuwako kondeni, wakatoa na mali zao zote na watoto wao wote na wake zao na vyote vilivyokuwa nyumbani mwao, wakavichukua mateka. Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa, mimi na nyumba yangu. Nao wakasema, je, ni vema amtendee umbu letu kama kahaba?